Mpenzi mtazamaji wa Shafi Online TV, ni kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya studio zetu za Y-Sports. Nisikuchoshe, ni wako Y-Swan nikiwa nawe katika kipindi hiki, na ningelipenda tudurusu mambo mawili matatu kuhusiana na faida na madhara ya kula pilipili kiafya, japokuwa pilipili inaliwa na watu wa jamii mbalimbali duniani. Faida na afya ya kula pilipili wengi hawazijui au hazijulikani na watu wingi. Na leo umepata bahati ndani ya Y-Sport na mimi wako Y-Swan ni kujuze mengi kuhusiana na faida na madhara ya pilipili ndani ya Y-Sport. Usibonyeze kidude, ntarudi mda usokuwa mrefu. Karibu tena ndani ya channel yako ya Y-Sport. Tukianza, tunasema ya kuwa tupo kwa niaba yenu. Kwenye pilipili kuna kemikali iitwayo capsaicin, ambayo ndio inayosababisha mwasho na joto la pilipili. Na pili, usije ukasahau ya kuwa pilipili inasaidia sana kusawazisha sukari, wenye kisukari. Kwenye damu, tunaelewana hapo vizuri. Pilipili inasaidia sana kusawazisha sukari kwenye damu. Kwa hivyo unapotumia pilipili inasawazisha. Ulainishaji wa pilipili kunaweza kunasaidia sana watu wanene. Inasaidia sana watu wanene, overweight maana yake, au wanaougua ugonjwa wa kisukari. Sio watu wanene tu. Hata unapougua ugonjwa wa kisukari, pilipili pia inasawazisha damu kuweza kutembea vizuri. Kwa sababu sisi watafiti wa sayansi tunajua ya kuwa mtu akiwa na kisukari huwa damu mfumo unabadilika, haiwezi kutembea katika mfumo sahihi ama mfumo unaostahili. Utafiti unaonyesha ya kwamba kawaida ya kula pilipili kunaweza kusaidia kwa kasi kubwa kudhibiti na kusawazisha insulini kwa 60% baada ya kula chakula. Maana yake ni kuwa, nadhani insulini labda mjaelewa, manake inasawazisha kwa 100% uwezekano mkubwa wa kuongeza nguvu na ladha katika kutafuna, na katika afya yako inaongeza nguvu na madini fulani inayoitwa insulin kwa 60% baada ya kula chakula. Unapokula ndio inaenda kufanya kazi. Tukisonga mbele ni kuwa pilipili husaidia kupunguza matumizi na uvimbe kwenye tenzi, na vile vile husaidia wagonjwa wa malugha haya kiingereza wala atuto rheumatoid, lugha ambayo watu wanaifahamu, na arthritis tunaita ni maradhi, tutachambulia hapo mbele. Na pia wenye maradhi hayo wakiwa watatumia pilipili pasavyo watapata manufaa baadaye, na utapata afya iliyokuwa nzuri, na pia makali ya ugonjwa wao itapungua wakiwa watatumia pilipili. Vile vile husaidia kuondoa mkusanyiko wa damu sehemu moja ya mwili. Unapotumia pilipili, ile mwasho wake na ile kemikali ambayo ipo ndani ya pilipili inasaidia kuondoa mkusanyiko wa damu sehemu moja, nikiwa na maanisha wale watu weupe. Ukimchuna damu inasimama sehemu moja, kwa kutumia pilipili inamsaidia na anakuwa vizuri kabisa. Na ukitaka kujua pilipili ni mbaya, chukua pilipili twanga twanga, weka ndani ya maji, nenda ukaoge, alafu utajua pilipili pia inafanya kazi gani hapo mbele. Tukiendelea mbele ni pia pilipili husaidia kufungua kwa haraka, kwa ufanisi, pua iliyoziba kwa mafua. Huruhusu kupumua kwa urahisi zaidi. Manake, wewe pia pua una mafua, unasumbuka sababu ya mafua. Haina haja sijui meze dawa, sijui hizo madawa za Kiingereza. Unaingia shambani pale, unapata pilipili, unatia kwenye mapua, alafu unaisikilizia kenye itafanya kwenye pilipili. Baada ya hapo kama dakika moja tu ni nyingi, utakuwa umepata nafuu. Badala kutumia dawa utakaa muda mrefu. Kwa urahisi zaidi pilipili inakuwezesha. Pilipili pia husaidia kupunguza upatikanaji wa saratani, yani kupatikana kwa ugonjwa wa saratani ya kwenye tumbo, stomach cancer kwa lugha ya kimombo.
ukiwa utatumia pilipili mara kwa mara, leo tunagusia faida tu, madhara tutaambia wakati mwingine, wakati ambapo mta drop comment pale chini ili muweze kutaka kujua zaidi tutaeleza, lakini leo tunaongelea faida tu inayopatikana ndani ya pilipili na tukujuze na mengi kuhusiana na pilipili. Tukisonga mbele, pilipili husaidia kuongeza, ama kwa lugha nyingine tunasema pilipili husaidia kuongezeka kwa kiwango cha, wajua Kiingereza kidogo mtihani, lakini tupo hapa ndani ya studio kwa sababu leo nipo peke yangu. King of Buza yupo, ila yeye atakuja awasawazishie. Metabolic, ambayo husaidia kuchoma. Metabolika sijui inakaa sehemu gani kwenye mwili, isipokuwa metabolic huwa ipo katika mwili wa binadamu, ambayo ni kama uvimbe fulani, ambayo ukitumia pilipili inasaidia sana kuchoma ile uvimbe ambayo ipo ndani ya mwili, alafu inapungua kwa asilimia kubwa kwa matumizi ya pilipili. Tukisonga mbele, na nikiwa na malizia nitoke ndani ya studio zetu kwa sababu hii ni siku ya kazi, na kazi imetubamba, na kazi inafaa tuwe tunaweza kusonga mbele, tunasema kuwa pilipili husaidia sana kuongezeka kwa, sijui niseme nini hapo jamani, mafuta ya ulaji wa pilipili kunaweza kuinua kiwango na metabolic yako hadi asilimia 20 ndani ya masaa 3. Fikiria umetumia mafuta tu peke yake ya pilipili, yenye imepikiwa pilipili, mafuta ile ukaipikia mboga ama ukaipikia kitu chengine, inamaanisha kuwa inaongeza asilimia kubwa ya metabolic ya hadi asilimia 23 ndani ya masaa 3. Fikiria ndani ya masaa zinazosonga mbele, ikiwa utakula pilipili kwa wingi itakuwa na faida gani. Kwa hivyo usije ukashangaa kwa nini India wanakula pilipili kupitiliza, kwani kuna faida nyingi zaidi ndani ya pilipili. Tukiwa tunasonga mbele, na kama umechoka pia unaweza uka drop comment, uka like, and then tupo kwa niaba yenu, na tunasema hatuwezi kuwaacha nyuma. Niko na mengi ya kuambia na kufafanua zaidi, lakini muda uniruhusu kukaa ndani ya studio. Ni mimi wako Wise One. Ikiwa kama kuna mada mungelipenda tualetee, ama kuna kitu mungelipenda mujue kwa niaba yetu, siye tupo hapa kwa niaba yenu, munaweza mka drop comment pale, ama mukatucheck WhatsApp kwa nambari +254 7 18 87 0530. Munaweza mkaingia pale muka drop comment zenyu, na tukaweza kuwaunga katika magroup zetu za WhatsApp ili tuweze kusonga mbele. Tunashukuru sana, na tunashukuru mchango wenyu kwa kuweza kutufikisha hadi sasa. Tupo na subscriber 900, tunaelekea 1000, na hii yote ni kwa niaba yenyu na kwa sababu yenyu. Usipite tu kwa roho mbaya jamani. Ukisubscribe haijapunguza kitu wala haijaongeza kitu, isipokuwa ukisubscribe mnatuonyesha namna gani tupo pamoja ili tuweze kujitahidi kufanya vitu vizuri zaidi. Shafi Online TV, burudani kwa wote.